Karibuni sana SNR Rejita Company. Kama tunavyosema kwamba SNR Rejita ndio sehemu sahihi ya rejita yako, itakula na oil cooler. Nina rejita ya generator. Yenyewe ilikuwa ni ya njia tano, haikuwa na shida, lakini tukua yake ilikuwa kwa wakati wake. Basi SNR Rejita Company tulichokiona kwa kuwa ni tenki zake ni bado zipo imara. Tukifanya sisi ni kumplesia wavu mpya, inamaanisha ni koa. Tumepata kumwekea mteja wetu koa ya njia tano, lakini kwa kutumia tenki zile zile ndio maana tunaendelea kusema kwamba tenki za shaba haziozi, kwa maana kwamba unaweza kubadilisha na kubadilisha. Kwa hiyo SNR Rejita Company tulifanya ni kitu sahihi kabisa. Kwa wewe unapitia shida mbalimbali za rejita, itakula ama onikula, usisite kwenda mahali popote. Fika SNR Rejita Company, tunapatikana maeneo ya Dar es Salaam, Mkuruni, Ruzana. Karibu sana SNR Rejita Company, tupoze chini yako. SNR Rejita Company, tunapoza chini yako.